Hello guys and welcome back. This is the Crime Field Podcast. Tumetoka kukaa chini sasa saizi. Tumeamua kuzunguka. We're taking you to the field. We want to make sure that you understand safety and security in any place that we visit. So today, we're going to talk about safety features in different vehicles. And to help me take you through our own. Unajua mimi najua super cab blonde. Siko najua kuna sasa ule vingine wa Kenya. Ule wa local. Yeah, but now you're going international. So karibu thank sana. Magda, waambie wewe ni nani kwanza? So mimi ni Magda. Yeah. I am a car enthusiast. And on top of it, I'm a sales executive at carandcaro.com. And ukikuja hapo utatupata, we sell cars. And on top of that, other than revolutionizing your automobile experience and life, I also do services in terms of like sparing, what is it called? Shopping for your spare parts and also offering wrapping and tinting services for your car. Yeah. Imeshawezi la land. Mimi nafikiri ni job yao. My boy. But you know, looking at what you've done, especially online, nimekuwa nikikufuatilia and it's amazing. You're really inspiring many ladies out there when you are jui. Ya kwamba, you know, we can even do further. Yes. Mimi nilikuwa najua tu super cab blonde. Sasa kuna mimi. Sasa wewe ni wetu sasa wa hapa. Sasa kuna mengine sasa wa guru huku. Mauro Imta. Unajua yes, time wenye wase wanabuy magari. Yes. Watu saa zingine wananunua but hawajui gari inaweza wapea nini. Mm-hmm. The same way wakati mtu ananunua simu. Yes. Mtu ananunua simu but hajui features gani ziko. Ananunua tu because watu wananunua. Watu wananunua, yeah. So mimi nataka utuonyeshe, you know, the vehicles that we see on the road. Yes. So that we are able to also kuelimisha watu on what they need to know about their vehicles. Mm-hmm. And nimeona umeleta mnyama hapa. Nimeleta mzee. Leta mzee. So, one thing with this mzee, I'll specifically talk about the Subaru, although I will broad, I'll go broad and I'll diversify about the vehicles we have. Okay. But then, hivi gari, number one, tasema market yake iliharibika. For real? Sikuizi watu madisi yao walikuja wakachukua hizi magari. So, ukiona hii gari, unaona ni Subaru ya Mambaro. No, unajua ni Mambaro, Mambaro amekama. Yes, hatu ni Magda, tu nimekama, I'm going for an off-road adventure, something like that. But this is a 2017 Subaru Outback, 2500cc, all-wheel drive, natural aspirated, number one. Hii gari imezi mafuta mingi. And number two, safety features, hii gari ni mob. Hiyo ndo kitu ingine watu wajaijua. Iko na safety features mob. And I believe Subaru is among the most reliable cars. And also very safe cars. Ukiona gava inatumia gari ujue. Exactly. Reliability. Yes, of course. And then ndo wakukimiza vizuri. Lazima iko na kitu lenye ina protect vizuri. So, should we go into the nitty gritty part of this car? Yeah. Mm-hmm. Tuanze na inje kwanza tu. Tuone tu inje. Naona umetuashia hapo ma daytime lights, running lights. My day arrows. Lazima uone. Even during the day lazima kukimiza. Paka tuonekane. Exactly. Paka muonekane. We so, must be heard. We must be heard. We must be seen. Uh-huh. At the end of the day, kwanza ukiangalia from here, this car has got great ground clearance. So ukitakata gari ya kwenda Meru, wapi, this rough roads, this is among the best cars you can take. Number one, you can actually see clearance yake iko fiti sana. Ukiendelea from behind, you'll see the clearance is very good. Okay. Number two, it's an all-wheel drive. Yes. So, unaweza switch ama ni permanent? Ni permanent. Na imezi mafuta mob sana. Because now power is delivered on both front and the rear wheels. So you are good to go. Okay. So hata ukienda kwa matope, kwame wapi, hii gari kwa shwari itakutoa. Number three, when you look at this car outside, upper roof rails, you can take a look at this roof rails. Yeah. Hakuna kitu inaweza kulimit kubeba. Hata kutaka kubeba gunia pesa. So hii ni pick-up, imagine this guy. Hii ni pick-up. Pick-up enye ni hatchback, man. Where? The roof rails are there. You can carry anything on top. It's multifunctional. Yes. Unaweza zitoa, na pia unaweza ziachilia zikuwe hapo. It's an optional kind of thing. Yes. So si lazima uweke, lakini tena ni muhimu ukuwe nayo. Ni muhimu lazima ukuwe nayo. Ah, you must, you know, it's an off-road vehicle. So we must show you, you must show out case and show them, you know. Yeah. Wee, noma. Na ukikuja hadi hapa nyuma, ukikuja nyuma, utaona hii kitu ya kutu. So meaning it has great amount of power. That inavuta. Inavuta. Hakuna kitu ya inaweza kosa kuvuta. So inavuta vizuri. Any kind of load, any kind of trail, ikuwe ni tent, ukitaka kwenda camping, ikuwe ni bikes, mwenye unaonanga busu wetu Kairo, kwenda kwa Ngong Hills. So kama hauna posha kubeba, unaweza chukua tu Outback. Na uende nayo. Uende nayo. Kaende, upande nayo. Kaende, kaende. Ah, tuingie ndani basi. Naona uko busy busy, so lazima tuende na mtindo, na mtara mtara. Leo mimi ni mgeni. Wewe ndo mgeni, wewe ndo passenger princess wangu.
Na ukitaka kuwa safe, vaa safety belt. Sisi ndo wale wenye safari ni ile refu kumbe. Ni ile refu. Unajua tunaendanga supermarket na tumegonganisha gari kidogo afu tukuja nikwambia ni minor accident. Na bumper mzima imeanguka. Yeah, so ukiangalia the dashboard of this car, it's very clean, very sleek, very simple at the same time. Iko na hadi manual mode ukifika hadi mission upeleke M. Kuna hadi hizi paddle shifters za kukusaidia. Okay. So it also embraces the sport sport era. Yeah. Kwa hii gari, lakini turudishe sasa mpaka parking. We have a multifunction steering wheel. Kuna hii lane assist inakuonyesha kutoka hapa. Bado safety feature. Safety feature bado. We? Alafu tena tukitoka nje kiasi nitakuonyesha kuna hizi kamera mbili zenye ziko. Na kitu inafanya gari ka unique, it has three. Light because time. According to how we are going right now in this world, people are mainly investing on safety features compared to actually the performance. So safety comes first, then performance comes second. Alafu ukiangalia, the most interesting thing about this car, imefika hadi 260. Sasa hii Subaru mbaru sasa watakukimbiza vizuri. Utashikwa. Utashikwa buda. Yeah. Kitambo ilikuwa inafika hadi 180, but now they have upgraded it till 260. So the most unique thing about the safety feature about this car is the Subaru eyesight. Yes, of which I will highly show inje and the main function of what it does. Because these cameras can actually see an object, pedestrian, ama bike, yenye iko 100 meters na mbele. Where? So ikiona let's say uko 200 na kuna gari iko mbele yako, itaanza kujiridu speed. Ama as isipokuwa hivyo, itaanza kukupigia kelele. Na kitu moja hujui Kingsley, do you know this car is that also has AI? AI iko ndani? Iko AI ndani. So unapata mtu amechapa zake mbili tatu, chupa zake mbili tatu, amelewa. So you know of course the moment you're getting drunk, kuna venye una. Ama kwa, pia kwa unaanza kufanya hivi. Yeah. So the moment the car senses that the driver is not very sober, inaanza kuji slow down. Oh. After imeanza kuji slow down, inaanza kupiga kelele. Because every now and then umetoka kwa lane, unaoma nje, unafanya sijui nini, unapiga brakes. So anytime you pass 100 ama 50, inaanza kupiga kelele. Because the computers inside the car zime sense ujamaa yuko sawa. Hayuko fiti. Ako in sober condition. So that's another very lovely safety feature I love about Subarus. Okay. Then ukikam hapa kando, sasa jo passenger princess huko hapo. But I'm going to tell tu. You, utaona. Ya muhimu ni ma Crime Shield Premier Gang waone. Exactly. So, kuna kitu inaitwa blind spot assist. Unacheki hapo. Kuna hapa kando. Hapa kando. Kuna tu gari mbili na iko na tu ma waves hivi. So hizo waves, it's okay, see waves necessarily, but it's a blind spot assist. So let's say you're overtaking, na kuna gari yenye iko nyuma yako, wewe hujaiona, ama gari ime sense iko karibu na wewe, itaanza kupiga kelele. Safety so, feature. Safety feature. Imekusho kuna gari huyoni, ama kama unaiona iko karibu na wewe. So do not do anything. So kama kuna hiyo pesa ulikuwa unaendelea nayo, endelea nayo. Endelea nayo. Kama kuna ilikuwa inakuja hivi, usijaribu kuingia. Yeah. Stay at your own lane. Because ukiangalia kwa hii gari, unaona eyesight and this lane assist, inafaa kwa imetushow hapa. But then, it's actually here. Yeah. I don't know if you see kitu imewaka hivi, lane assist yuko off. Lane assist. Ukijaribu kutoka kwa lane yako hivi, at the wrong time, inapiga kelele. And why am I saying at the wrong time? Because kumbuka ukiovertake, lazima utoke. The next lane, go overtake. So itapiga kelele sana sana lane assist when it notices una overtake kiumangoto. Inakukumbusha mazee hapa. Hapa buda piga hesabu vizuri. Because now the sensors that are around this car zimepiga vitu tatu. Imepiga mbele, imepiga kando na imepiga hata ile venye unaenda. So kama kuna gari ime notice bethe iko karibu sana. Unajua kuna sisi wenye millennials. Okay, let me say you, because I'm a Gen Z. So you millennials, mumezoea kitambo, mulikuwa mnajua gari iko hapa, unajua venye utaingia. So this car cannot, because remember it has active braking system. So hata ukitaka haiwezi. Haiwezi. Juu number one, ime sense. Uki force issues, you can even get into an accident with it. Because the car, before ufanye hivi, unajua itakuwa imejipiga breki. Yeah. Itakuwa imejipiga breki. So umepiga breki na hiyo gari inakuja hivi. So what happens? Mna collide. Na hivyo ndio umekufa, na hivyo ndio tumeenda kwenu, tukakula mchele na nyama. Na tukalia. Hatari. Na tumerudi home trip na tumekunywa Gilbis. Na tusha kusahau. Wewe sikuwa najua Sub iko na features mobi. Iko na features mobi hivyo. So ndio utake kujua kuna hiyo anti-collision assist. Media team itaona. Kuna hako kakitu. It's actually a button. So when you press it, when you mostly uko on motion, zinajitoanga. Okay. Yes.
hapo inakuonyesha when you press it and it's on, your braking system iko on. So okay, there's a way you can switch it in, switch it on ama switch it off. Aha. So si ati ni kitu permanent kwa hii gari. So ni wewe kuamua tena. Wewe ndio kuamua. Lane assist helps a lot. It has active cruise control. That's also a safety feature and also a luxury feature. As much as ni gari ya mabaru, but at the same time it offers all those. Na ni gari fit na pia haimezi mafuta mobu. Ni 2500 cc, yes, kuna mafuta ina meza, but ni mafuta ya maana. Hebu talk about ya bags kabla tutoke kwa gari. Hata sitaki kutoka. Hata utaki, hata usitoke. Hata tunaweza fanya hivi. Unaweza nunulia team yako na sipe unafanya security. Ufanyike sasa. Ukwe mbaru. Ukwe mbaru sasa. So airbags, I can take, you can take a look. Yeah? Kuna airbag hapo, kuna airbag hapo, kuna airbag hapa, kuna airbags hapa, kuna airbags huku, kuna airbags huku. Yaani watu wa sisi mbele. So in case of any collision, number one, kitu cha kutusaidia hizo airbags. Okay. Pia nyuma, auto nyuma pia, if there's any collision from the back, inakusaidia pia, inakuokoa at the same time. Nice. So they also have huku, na pia hapo. Hapo kwa seatbelts? Exactly, hapo kwa seatbelts, ziko hapo. So airbags ziko. Hata kidogo diweke ya tuko steering. Haya, tuchomoke basi. Crime Shield, and also at the same time, come at kayandcaro.com to get your next car. Come get this Subaru Outback hapa 2017, fully loaded when you're mwona. Come, bei ni ya kuongea, meet us here, and I believe we'll do business together.